that in the name of Jesus, ndoto za vijana wa taifa hili zisikatishwe kwa sababu ya pride. Shetani asiinue kiburi ndani yetu tukasema we can fight and then we forget our dreams. Dreams ndo zinajenga nchi. Naposema dreams sizungumzii ndoto za kulala, nazungumzia visions. Biblia inasema vijana wataona maono. Kwa hiyo vijana wanapokufa, maono ya nchi yanakufa. Tuitafutie hekima ya Mungu. Biblia inasema hekima ya Mungu ni pure, ni ya amani, iko tayari kusikiliza. Let's take us away the pride. You won't believe. Kwa kuwa hamna anayejua future, basi kimbilio letu lio kwa huyo anayejua future. Amen. Mungu Baba, kwa jina la Yesu tunaomba kwa kila kijana aliyekamatwa na serikali, iwe alitenda kweli au hakutenda, Mungu pitisha rehema. Tunaomba toba kwa ajili yao kwa damu ya Yesu. Halafu tunaomba rehema yako. Wewe uliyesema waombeeni wote hata wanaowaudhi. Bwana, inawezekana ni kweli wameiudhi serikali, lakini sisi Bwana tunaomba toba. Tunaomba toba kama vijana wa taifa hili na kutamka ya kuwa Mungu, yaliyoko mbele yao ni magumu mno katika jina la Yesu. Wanawezekana wameshapoteza tumaini, inawezekana tumaini aliko, lakini tunaita muujiza wako. Serikali inapofikiria maridhiano, iwaze pia Bwana hao walioshikwa, wengine Bwana hawakuwa na hatia. Bwana wasaidie, kwa kuwa mambo haya yako kwenye uwezo wako. Ndio tunachoomba Bwana, kama wanadamu tusije tukaamua kwa kukosea. Bwana isaidie serikali ya nchi hii isije ikaamua kwa kukosea, isije ikamshtaki yeye asiyestahili kushtakiwa. Ondoa uchungu kuanzia kwa viongozi mpaka kwa raia. Bwana, weka roho ya msamaha, watu wakasamehe, viongozi wakasamehe, watu wakasamehe, viongozi wakasamehe. Weka roho ya msamaha, mwaga roho ya msamaha katikati ya taifa, mwaga roho ya msamaha katikati ya taifa. Wewe Bwana umesema sisi umetuita kuwa wajumbe wa upatanisho kwa jina la Yesu. We stand here in the spirit of reconciliation kwa jina la Yesu. Koriba sota la baya kata.